Unasemanga unakosea. Wewe unajifanya ngati ungeenda kuambia nyumba rundo acha kusumbua na sisi huko unasikia? Nuru ulikuja nini huku? Sisi iki nini yetu sisi wote? Unalipa rent pesa ngapi? Unalipa. Okay, fanya hivi tongo zako hapa nyanike zangu. Huyu jamaa sinalipa tongo zako. Sinalipa rent ya 500. Unalipa sisi kusumbua. Din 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 din. Nasaki ndole kwa mara ya mwisho. Tutakosana. Mara ya mwisho buda. Unakosana bro unasikia? Juzi kwa kuja kwa likulia bibi unasikia buda? Unataka? Unakuja kupekea loud music ni kama tuna ufa, si ndio? Nilize hiyo bibi ulikuwa ilikuwa ni permanent ni wako, si ndio? Kwa nini bibi ni wako? Tunashia bibi acha ujinga wewe. Sikiza nikwambie, sisi tunye tunashia hapa kabla unataka tuashia bibi na unasikia? Hatuni tunashia maji hapa. Unataka vitu zako personal eh? Binguni. Binguni kwa kama baadaye tutapata kiasi. Unajiona. Hii product lazima utoke, lazima niambie tanda. Huyu jamaa iko party ni kupata. Kupata mmetoi ngoda hapa sio. Kupata mmetoi mangu. Kitaka mpaka hebu tuende basi. Wewe utajua. Kupata mmetoi mangu. Unajua kupata huku. Acha nikupata. Utaenda kwa mboe, utaenda kwa mboe nyumba runda sio huku. Na unalipa rent ya 500 unakuja kusumbua hapa. Wewe tunaongea tanda leo jioni. Najifanya